Bila mbegu kilimo hakingewezekana. Upatikanaji bila gharama, utumiaji na ubadilishaji wa mbegu ni nguzo kuu za uhuru wa chakula kwa watu, ndio maana lazima tuzitetee. UPOV, Umoja wa Kimataifa wa kulinda aina mpya za mimea, ni sawa na ubinafsishaji wa mbegu. UPOV ni taasisi inayoundwa na nchi mbalimbali kama wanachama. Mnamo mwaka 1961, kikundi kidogo cha nchi za Ulaya na makampuni makubwa ya mbegu walijipa haki ya kutoa mbegu kupitia haki za wagunduzi wa mimea, ambayo ni haki miliki kimataifa kwa ajili ya mbegu zilizoboreshwa au zilizogunduliwa. Nchi wanachama wa UPOV lazima zipitishe sheria na kanuni zinazobinafsisha mbegu. Nchi tajiri pia hutumia mikataba ya soko huria kulazimisha UPOV kwa wakulima wadogo kote ulimwenguni ili walipe mirahaba kwa makampuni ya kimataifa ya mbegu. UPOV inafanya kazi mahususi kwa ajili ya ubinafsishaji wa mbegu duniani kote, ikiweka hatimiliki kwenye mimea ili kuyatengenezea mashirika mazingira ya kuhodhi. Iwapo nchi itafuata mkataba wa UPOV wa mwaka 1991, inakuwa uhalifu kuhifadhi mbegu zilizobinafsishwa kwa msimu unaofuata. UPOV 91 inatishia kazi inayofanywa kwa maelfu ya miaka na wakulima ambao waligundua mazao yote yanayotulisha leo. Aina za kitamaduni na kiasili zimepokwa. Mbegu ambayo imetumika kwa maelfu ya miaka inaweza kugunduliwa na kupokwa na makampuni ya mbegu. Baada ya mbegu kubinafsishwa, namna ya matumizi ya kubadilishana yanaminywa au kuzuiwa. UPOV 91 inamaanisha faini ya jela kwa kuhifadhi na kubadilisha mbegu. Haki ya msingi kwa jamii kupanua au kuboresha kilimo inafanywa kwa uhalifu. GMO ikija na sote tuko tayari, ikija mbele yako kanyaga. Tunaweza kufanya nini kupambana ili UPOV ichukuliwe kuwa tishio kwa haki za watu na isambaratishwe? Kupinga sheria za mbegu za kimataifa zinazopigia chapuo UPOV 91. Kuzuia makubaliano ya soko huria, kwani haya yanalazimisha UPOV kwa watu. UPOV ni kielelezo kikuu cha vita dhidi ya wakulima wadogo, na kuipinga kunamaanisha kwamba watu wanaendelea kutunza, kubadilishana na kuendeleza mbegu zao kupitia njia zao wanazoziamini na zinazowajibika. Kanyaga, kanyaga, kanyaga na sote tuko